Gishuji giki kia Mugunda gitaganirio ni thirikari ya county ya Laikipia na mundu kiumbe othe makiuga Mugunda ni wao. Ni Mugunda waketwo nyumba cia borithi ya ceceni ya borithi ya Muthaiga Nanyuki ona maabitha a ikiro ingi. Ishamba ni ya National Housing na ndio wame, it's a government quarters na ndio wametuletisha hizi nyumba. No mujuri ya umwe kiumbe akinyereirie kuga ati Mugunda uyu ni wake na ati ari na maratathi ma kuonania wira wa Mugunda ucio. A private developer amekuja kiclaim hiyo shamba ni yake na vile ana obtain lease za government shambas, mimi sielewi hata kidogo. Kamau augete mwajuri ya uyu akoretwa akimatindika atari na guoya nginyaginya agakinya kwenja mutaro wa kwirigira Mugunda ucio uria uthukangite indo imwe cia mucii uria komando uyu aikaraga. Pia tuko na shida kwa sababu amekuja amechimba perimeter nini mtaro hapa kujenga perimeter wall, wakati akijenga hiyo nini hiyo mtaro amebrudosi hata maji hata hapa kwa hii nyumba hakuna maji, maji wanatoka naye maji mbali sana ndio niweza kutumia maji hapa sababu alibomoa hiyo mfereji yote. Pia alipatia ile askari nimepatia servant quota kuishi huko, amewapatia warning akawaambia hiyo servant quota iko kwa shamba yake, kwa hivyo ataweza ibomoa dakika yoyote. Ruhonge rwa kuhorana na ugumania rwa EACC ni rwambikite uthuthuria wa kumenya uma wa Mugunda ucio kuona ona thirikari ya Laikipia iriandikithia kihoto giethwo na njira ya uthuthuria. What ya county government wame respond, wamesema wameambia watu ya nini ya DCI wa investigate. Mutia housing yamepelekea hiyo maneno yote yamepelekea kwa anti corruption. Sasa you are waiting for the final decision from anti corruption. Ofitha wa EACC gishigiragia gatagate Charles Rusungu augete uthuthuria ni ukoretwo ugithie na mbere no urarugamire kurumira gututhuka kwa homa ya COVID-19 iria itumite wabici nyingi cia thirikari ihingwo. Marua kuma kuri coordinator wa afishini ya Mugunda ya Laikipia Jospat Waswa augete gishuji giki kia Mugunda ni gia thirikari undu uria wikirite hinya aria mahetwo wigiririki wa kugitira kamwira uthuthuria urikite. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Winrose Wangui.